Mekuwa nikiambia watu wote ambao wamekuja kuhusu habari ya mwanamke ambaye alikuwa kwenye shida kubwa sana na ni mjane. Mama ambaye bwana yake alikufa, na alipokufa alimwachia madeni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Alimwachia madeni mengi. Na wale watu wa madeni wote wakaelewana, wakatenga siku ya kwenda kuuza kile kitu cha yule mama. Na wakakubaliana baada ya kuuza, kama haitatosha wauze watoto wake wawili ili wachilipe pesa yao. Hadithi hiyo inapatikana kwenye kitabu cha Wafalme wa pili 4. Na mama yule akawa anamuita Mungu. Maana ukimuita Mungu wakati mwingine atakujibu wewe kama wewe. Inasema muiteni Mungu anayeona mambo ya siri na atakujibu kwa wazi. Mara yake ni kwamba it's a private meeting, but the answer may be made public. You have a private conversation with God, but it's going to respond publicly. Kwa nini public? Is going to involve another person in responding to your question. Anaenda kutuma nabii. Muiteni Mungu atakujibu kwa wazi, lakini ulimuita kwa siri. Nini? Kwa nini anasema ni kwa wazi? Kwa sababu ameinclude mtu mwingine ambaye labda wewe hautamwamini, lakini yeye anamwamini. He is sure that this man will deliver the answer. Abantu baronya sago cha bwegenda bako depositinga na liaye esubale. Kuna wengine mnatuambia hapa, pastor, mimi niko na prayer request lakini iko silent. Wakati itakuwa itachipiwa itakuwa naut. Wewe uko na prayer silent ambayo ni silent, iendelee kukasa. Pastor, kuna kitu nataka uniombe, lakini nitakwambia ni ya moyoni tu. Wewe mwambie tu Mungu, ABC ba nataka kitu. Na mimi namwambia Mungu ABC ba nataka kitu. Mungu ananiambia ABC ba nataka mume. It is already open. Kwa maana hakuna siri kati ya Mungu na watumishi wake. There's no secret. Mungu hawezi akatuficha. Hakuna siri. Wewe ndio unaniangalia kama mwanadamu mwenzako, lakini Mungu ananiangalia kama feso. Asa wewe unakuja, afadhali uniambie tu open, maana hiyo silent yako eventually it will be loud. It will be loud. Asa wewe unafikiri mimi nitakwenda kwa Mungu nianze kumwambia, mama yule anasema silent prayer. Silent prayer. Mimi naenda ku discuss because we reason with God. Mwana inkiata gete. Mungu ananiambia huyo mama kuna watu wanamsumbua usiku, watoto wake mmoja ni mrefi, bwana yake achawaingia kwa kitanda miaka miwili. Ndio unakuja wakati mwingine ukiniangalia na unaniambia ni silent prayer, ninacheka. Ninacheka kwa sababu tayari nimeambiwa au hujaona maneno kwa kitanda. Nacheka tu sasa. Na kwa kutumia hekima nitakwambia Mungu atatenda. Ini sio kwamba sijui, hapana. Ni hekima tu, kwa sababu nilitua miongoni mwa watu ambao wana aibu ofyo ofyo. Haleluya. And so huyo mama siku hiyo ndio walikuwa wanakuja. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumuomba pesa. Na mtumishi wa Mungu, mama amemulilia Mungu, na watu wao wanakuja mwendo tuseme kama saa nane, wametenga masaa. Na Mungu anakuja kwa familia ya huyo mama asubuhi. Kwa sababu gani? Wakati wote Mungu huwa anatangulia kabla haujaibishwa. Lazima afanye njia ya kuaibisha wale wamepanga kukuaibisha. Mungu hawezi akachelewa. That you must know. Mungu hawezi akachelewa. Glory be to Jesus. Mnanisikia watu wa Mungu? Na wakati wale watu wamepanga, nabii wa Mungu akatumwa na Mungu mapema, akafika kwa ile boma asubuhi. Najua wakati unategemea kuna wageni wanakuja saa nane, alafu mtu akajitokeza mapema, utakuwa na kauoga. Iko wacha mape ngoyoko igorege hicho. Alipofika mama akagundua kumbe ni nabii wa Mungu.
na pia akamuuliza, akumwambia nimetumwa hapa na Mungu, akamuuliza kuna kitu ninaweza nikakusaidia. Mama akaanza kumwelezea, unajua mzee wangu alikufa na madeni, na wale watu wa madeni wanakuja leo na wameahidi watauza watoto wangu. Nabii wa Mungu hakumwambia mimi nimetumwa na Mungu, lakini kweli Mungu alisikia huyo mama, akatuma nabii na neno la kukomboa familia. Nabii akamuuliza una nini kwa nyumba? Mama akaonyesha kila kitu, hakuna sukari kwenye hali pake kibiriti iko na breakfast nyombe hiyo. Mama akaonyesha kila kitu, akiendelea kuonyesha nabii, kwa bahati nzuri akapata chupa ya mafuta, iko na mafuta kidogo. Na pia akafurahi akasema hapa kuna kitu. Unajua Mungu anatakanga kuwe na kitu kidogo, hataki vitu mingi. Na ndio maana anasema usidharau mwanzo mdogo. Anataka kuwe na kitu kama ishara. Hello? Na mimi asubuhi ya leo nina furaha kwamba at least kuna kitu, kuna kawai ndani yako, na Mungu atashikilia hapo. Hata kama mwili unaonekana umechakaa, kuna kawai ndani yako. Kuna katumaini, there is some kind of hope in you. Mungu anakwenda kushikilia kwa ile tumaini na atahakikisha kuna muujiza umetokea. Hallelujah. Mama akaonyesha chupa, kwa bahati nzuri chupa ikakuwa ina mafuta kidogo. Na pia akamwambia sasa anza kujaza mitungi. Mama akasema hata mitungi sina. Akamwambia enda kwa neighbors. Hallelujah. Unajua kwa nini namtuma kwa neighbors? Kwa sababu wakati mwingine Mungu anajibu kwa kutumia neighbor. Na ndio maana anataka you love your neighbor. Kama imagine kama ni wewe umeambiwa waende kwa neighbor na vile amwangaliani. It means your miracle cannot take place because you have a bad relationship with your neighbor. Amsalimiani, amuonani. Let me tell you, go and learn the art of living together with other people. Watu wengi leo wanataka kuishi mbali peke yao, hawataki kusalimiana. Iwa, it is pleasant when you live together in harmony. Hata kwa hii kanisa mnakaa na neighbor na hata hujawahi muona au mjui, angalia hiyo neighbor. Turn to your neighbor, say neighbor, I love you. Hallelujah. Hata kwa hii kanisa jua nini? Imagine muujiza unatakiwa kutokea ndio ukusaidie ukuondoe kwenye madeni, lakini lazima maneighbor wahusike. Afu unajifanya wewe ni mlima Zayoni sasa sana. You are on an island, not even a mountain, you are on an island. Unaishi peke yako. Mimi sitaki mambo ya watu wengi. Chiweza chia nini bwana? You don't have anything if you don't have a neighbor. I can tell you for free. If you are a bad neighbor, you are dead even though you are alive. Go and allow, understand your neighbors. Hata kama mnaishi kwenye land na maneighbor wanasema unaomba kwa sauti ya juu, wacha kusema hawa ni watu ni mongoloids, hawachaelewa Mungu. Understand them, be silent, and kanisani fanyia maombi yako huko. Kuwa na hekima. Tunza, you must take care of neighborhood. Tunza mahusiano. Baraka zingine za Mungu asitafika kwako, maana hauna destiny connector. Na destiny connector ni neighbor ambaye amsalimiani. Mnaomba hata neighbor na kuomba mahali kidogo apitishe njia, unakataa hata njema yako na chigari. You will be sick and you die there. Na hiyo gari yake haitakuokoa. Patia neighbor sehemu ndio apitishe gari. Hiyo gari itakuja kukupepa. Hallelujah. Hallelujah. Ukiishi na neighbor ambaye hana akili, na wewe usibiefu kama hauna akili, wacha akili yako itumike kwa familia zote mbili. Kama unaamini uko na akili, hakuna kitu kizuri kama uhusiano mzuri wakati Mungu anataka kupenetrate na kufanya muujiza. Good relationship is an enhancer of a miracle. Good neighbor. Hata hapa kanisani nimeshindi kurudia, jamani juaneni, manyana bana banyasaye, manyana gaki. Sasa mimi tu ndio ninawajua. Hata mtu akifiwa lazima nipange mimi. Weka, listen to me. Good neighborhood. Yule mama kwa sababu alikuwa na uhusiano mzuri na watu, kwa kila boma alienda, walimwaga mpaka machi chini wakampea mitungi. Na hawakumuuliza unapeleka wapi?
They believe that. Yani unajua kuna wengine ukienda kuomba mtungi mahali wanaingia kwa nyumba kudiscuss. Aita unajua kwa chiko tokonea. Usimpati. Wana maana wewe ni mbaya, umekuwa mbaya mpaka wanaamini wewe ni mchawi. Na ukipewa mtungi haitarudi kama hujawamaliza. Hata kuna wengine mtu akikuomba kitu, yani ukienda kuomba mahali wanakupea lakini ikirudi wanatupa. Hawatumii. Maana ile behavior uko nayo mpaka wanakuogopa. Hata wanaambiana ucha kusaba leo. Oyino muganga. They don't trust you. Can you be trusted by your neighbors? Can you go and have a good relationship? Angalia, hata Yesu anajua kwamba yeye mwenyewe hawezi kutuma ujumbe wa wokovu kwa kila familia. Maana mimi naweza kuwa na ujumbe wa kuleta kwa madhabahu. Lakini kama ni kuokoa watu, wewe ndio uko na kichichi. Ndio maana Yesu alienda, badala ya kwenda kwa kichichi, akaenda kwa kisima. Maana alijua kichichi cha Samaria, badala yake akaenda kwa kisima. Maana alijua kuna mama atakuja kwa kisima, ambaye ako na kichichi, kisima. Nikimwongelesha, nimwambie ukweli, ataenda alete kichichi. Baada ya Yesu kumwambia ukweli, akamwambia umesema ukweli, mume mko naye ni wa sita. Alo, mama akarudi kwa kichichi akaita kichichi chote njoo msikie. Ekiara ekichichi na wanyaba kumurukumo we. Walikuwa wanamfahamu kwamba ni mama mvumilivu. Wachungaji wengine wanasema ni mama malaya. Hapana. Mama hakuwa na watecha. Alikuwa anajaribu ndoa inakataa. Anajaribu ndoa inakataa. Na wakati ule alikuwa amejaribu ndoa ya sita haikuwa inafanikiwa. Na watu walikuwa wanamheshimu wanasema huyo mama hata kama ndoa yake haifanyi yeye si malaya. Kijiji kiko kwa mikono yako. Ujumbe uko kwa kinywa changu. Haleluya. Ambia neighbor kana watu wote vizuri. Natafuta amani na watu wote. Hivyo ndivyo utamwakilisha Yesu. Na utaokoa maelfu. Sema amen. Mama akachasa ile mitungi. Wamechifungia ndani na watoto. Nabii ako nje. We are not supposed to come and act the miracle. Kama nimekuambia utapata mtoto, I'm not supposed to come and be a witness. Wapi bwana yako kaa kwa kitanda? Yeah. Najua kuna wanabii wanafanya vitu opposite. Mtu anakuja anasema hii Mungu alisema mpaka nikae hapa ndio hiyo miracle. Uongo. A miracle worker must stay outside as the miracle takes place inside. Na pia akakaa nje akamwambia ingia ndani. Uchifungie na watoto wako. Because it is not now a public affair. It is a domestic affair. You have believed God. Let it work out. Waliingia ndani wakachasa wakajasa. Baada ya kujasa akatokea nje akamwambia imejaa yote. Na pia akamwambia sasa ni saa tano. Watu wanakuja saa nane. Chukua kwa soko. Maana wakati ule Mungu alisababisha mafuta haikuwa kwa soko. Chukua kwa soko. That's how God works. Hallelujah. Chukua muuze haraka haraka au watu wakikuja mtawalipa. Wale watu walikuja na maokishonea na nyumba kumi saa nane. Please can you sit down? Walikuja na maokishonea na nyumba kumi saa nane na chief. Kuja na mtu wa kengere. Wale tayari wa kengere. Saa sile wanamwita mama anatoka nje. Mama tayari hapa Mungu ameshamtetea. Maadui zako hawajui kwamba tayari umetetewa na Mungu. You know they don't know. Wamejipanga kuja kukuaibisha kumbe Mungu alitangulia asubuhi. What a wonderful God we serve. Mungu ametangulia. Hello. Kawaida Yesu yuko mbele. Unaposafiri kama muumini, safiri kama jemedari. Maana Yesu amefanya nini? Ametangulia. He is always ahead of Satan. I would never be disappointed to serve him. I love serving him. Hallelujah. Wakati wanakuja wale watu,
wakakuta mama yuko hapa. Auctioneer wameanza kupiga kengele, mama anasema ngoja kidogo. Wewe ulisema pesa yako ilikuwa ngapi? Ati ilikuwa 8 na interest ya 20% sasa ni 100. Geoffrey, mwana ndio yeye mia. Alo! Wa! Wakaanza kushtuka. Maana ile siku ya Mungu kukuokoa ndio siku ile ile tena shetani anaaibishwa the same day. And I am here to tell you that the devil's plan will be nullified in Jesus' name. When God is lifting you, he is lowering the devil. Praise be to God. Na wewe pesa yako ni ngapi? 250. Nani mpatie 250? Kila mtu akapewa pesa yake. Na wakaza kusema, basi wewe ndio umefanya tukarita ukishonea, walipe. Ukishonea pesa ngapi? 50. Wapatie 50. Because wakati Mungu anaanza kukuokoa, he will save you completely to the uttermost. Mungu akianza kushughulikia maisha yako, hakutakuwa na madeni ya maisha. He works it perfectly. He is a perfect God. Hallelujah. Na mlisema ninyi nyumba 10 ni pesa ngapi? Hata hata sisi wazee wa kijiji hatuwezi ondoka na mna hii mate tuna makaka. Mnataka ngapi? 10,000 wapatie. Ninajua kabisa baada ya wote kupewa pesa, warudi wakaambia mama tuombee tuende. Maana huyu Mungu wako ni Mungu wa kweli. Nimekuletea neno la ushindi. God is turning yourself into a new game. He will turn your shame into gain. It will be a different game. Say amen. Nakuletea neno la uponyaji. Kuna watu wanaongojea waone vile unakufa. Lakini ulibebwa vile nimeona ule msichana amebebwa hapa. Umeletwa mpaka hapa. Lakini watakuona hivi ukirudi. Hallelujah. We serve a living God. Wanangojea hiyo duka iishe kabisa, but they will be surprised. Wanangojea hiyo ndoa iishe kabisa, but they will be surprised. Wamesema kesi yako imekwisha, but your story has just started. Lift up your hands and glorify the Lord Jesus. Just worship him. Mwambie asante mwana wa Mungu.